Machungu ya kupoteza mtoto, sio mmoja ila wawili kwa njia ya kutatanisha. Marceline Ongachi, mkazi wa kitongoji duni cha Mukuru kwa Ruben hapa jijini Nairobi, amesalia mwenye maswali chungu nzima asiweze kupata jibu. Matukio ya Jumapili iliyopita yaliyompokonya nafasi ya kuitwa mama yakisalia kumkosesha amani moyoni. Marceline, ambaye alipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy kupokea huduma ya dharura baada ya kuzidiwa na uchungu usiku huo, anadai kwamba endapo angepokea huduma ipasavyo, angekuwa anapakata wanawe sasa hivi. Maza kupushwa mwingine ndo huo daktari saa akamalizana na huyo, akakuja saa kwangu. Akakata mtoto nini, hiyo umbilical cord akamfunga na peg. Akamshika hivi akaniuliza, "Sasa huyu mtoto anakaa kupona huyu?" Nikamwambia, anaweza pona mkimweka kwa incubator. Akaniambia, "Huyu hata tukiweka kwa incubator atakaa sana." Akawachukua, akaweka kwa box. Anasema kwamba japo hali ilimlazimu kujifungua mapema, kando na ipasavyo, kukimbia kwake hospitalini kulipaswa kusaidia wanawe angalau kuishi. Mumewe anasema kwamba alikuwa na matumaini ya kuwapa wanawe maisha mazuri, lakini naye pia amenyimwa fursa hiyo, na sasa wanachotaka ni haki. Siwezi sema watu wangu walipasi, kwa sababu hakuna venye daktari utagive birth tu hivyo kwambia directly hawata survive. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Nairobi imekana madai hayo na kusema kwamba pacha wa Marceline walizaliwa wakiwa tayari wamefariki. The first baby was born weighed 300 grams. The second one was born 5 minutes later, which was 240 grams. And both of them were born, of course, when they were already dead. Wa kwanza alikuwa anakuwa akilia, kako kwa box. Mimi nilishindwa cha kufanya. Mimi nilikuwa tunawaangalia. Hadi waliona mimi ni mdogo, sasa wakaona hata wakifanya kitu siwezi sema kitu. Dagane ameongezea kwamba changamoto kuu walionayo kama kaunti ni kuwa idadi ya wagonjwa inazidi ile ya wahudumu wa afya. Lakini serikali imeweka mikakati kukabili hali hiyo. Gloria Milimu, K24, Weekendi.